wote na tumekuwa tukiongea kwa simu lakini hatutapatana moja kwa moja. Asante sana wana county commissioner. Niseme ya kwamba Makueni ni mahali ambapo serikali kuu imeweka Kwake Dam, na Kwake Dam iko kilomita kidogo kutoka hapa. Ilianzishwa Makueni constituency lakini imetamba mpaka Mbooni na pia pande za Kitui. Iko karibu kusha na walipo walio hapa. Nimeomba ruhusa juzi kama mbunge ambaye anashughulikia sana kuleta hii damu, wanafunzi waende kule damu sasa waone hata mto wa ardhi umepinduliwa unapita chini ya milima, na waone vile mainjinia wanafanya kazi. Ndio wale wanataka kuwa engineer, waone kazi ya engineer. Na wakati wanakamisha na hii damu itapisha, itapeleka maji Kitui, Makueni, ikifika Konza itaenda Machakos na Kajado. Manake lengo kubwa la serikali kuu, na mimi kama mbunge alikuwa ambaye ako na hiyo ndoto, ilikuwa ukame ukiingia kama vile kuna ukame sasa, tunakuwa na maji ya kutosha ya kunyunyiza mimea yetu, tunakuwa na chakula na tunakuwa hatupati mwolio. Lakini kwa sasa nakuomba bwana kabisa, atasaidiana na wewe, kuna njaa kubwa sana hapa Makueni na sehemu zingine. Mvua haijanyesha hapa sasa vyema kwa miaka miwili. Kwa hivyo nakuomba, najua uko na laini yako ya serikali, tupate chakula kwa wananchi sehemu mbalimbali ya Makueni. Hata mimi nitafuatilia kabla bunge kufungwa tarehe 10, niweke maneno kwa bunge, floor of the house. Anatimu maito kwa valeu akwa ntuyu mbadi itiabi na wala yukika kwenye iti kani yosa miunda ito nondo wa silanga wa Kwake Dam kwa u alimo asai sana pena nuhusa yu kutipuwa silanga anudu baanda yawe anawezoku ndo hei mevo kwenye nguo katikumu no kwenye ni wawonondo silanga wa Kwake ulawe ima pendeni kwa hote kwenye sobo nake naya utipandisha nende natuwa kiake utipake vikonza kwenye nikuwa nijia miunda yito kwenye kilamusi kwenye nati esu niondoto ilanene kinugaki ndi banda uweta nika na hini binda siyasa na nitukulia ndi andruombe kwenye nipeka siyasa nzeo siyamu uwo kwa imwana andumambo mabangu kazika kuwa katanale aspirants kwenye timu sito ina ndana weo sinu ndu kutumbe zangu chombe sabaito chombe sabaito kwa mambo hivyo na wea kili hikuwa na tena nitambua maumau adu alama wakite iye weza iwe ya ziwa mzeno umo mzeno mwaza na wenyu baito nito matapua papa kubiayi kwe ya itali. Asanteni sana wana maumau abao mulipikanea uhuru wa inji yetu sasa miaka karibu 60 tangu inji yetu ipate uhuru. Aende baitu tuwa mweze ni kiendoni cha senator. Nina ngaba na wako mwalimu wako. Na nangi tia toona kwa na madam. Karibu sana madam kwa hii kazi ya siyasa ya kaundi. Hini baitu ni minae. Kwa mwangadu kwa ndamaneke. Mwangadu kwa ndamaneke. Kuzuge di kwa mwangadu kwa ndamaneke. Asanteni tutu kutiu kwa grabandu. Kita kipila cho senate. Na wawa senator. Nambe mwende kusawo vya mmea na mtule Kilonzo Junior nunaonye nunatunye wea museo yonga mite changavana na baka unga mafauni mutuye kete tiye chamani kimwe chama kitu cha waipa kila kicha kikatika azimio oka ita wa azimio oka kata mtungi tia azimio yoka azimio yoka ni ODM na ni Raila Odinga lakini loa kuna nivya hindi yoka azimio oka kwenye ani nilaipa ya mao atatu ipresenti uro kinyata Raila Odinga na mwishuwa Kalonzo Musyoka noma kwete azibia oka huba unu vatu hii tukamete kama wa kele wa senator niku kusambesa kuma national government na dunia yonde ikaate count na kenda ikatuko manesa kondu huu nini tayari nini umbani itekua huyosu na itekua ABC nina akilewa na itekua ABC nina akilewa ama wana kanani na degree ya law na sobitia ni professor wapa ama wana kama nina experience ya mnyote kumi haama kuweni ni mbunge tabulewa wani kwa tia nesa
Kona yu anipati ya makuwani naesa. Asadeni sana, asande bana commissioner, nimeshukuru. Fini chukua fursa hii, ni mkaribishe. Ama, hata nirudishe kwako. Asante.